Sasa kujitetea? Eh. Endelea. Mimi naulisa tu namna hivi. Am I a lady? No. Am I a woman? No. Am I a celebrity? No. Sindio? I've arrested this case. What? Yes, I've arrested this case. Mzee. Yes. Wewe mwache niende. Ngoja. Unaenda wapi? Eh? Si nimemaliza hii kesi. Nakuuliza. Eh. Kichwa chako kizuri kabisa. Kabisa, si ndio? Na sasa unamaliza kesi na mimi ndio niko lazima hapa nimalize kesi, unamaliza unaenda wapi huko? Eh? Na mimi nakaa kweli kama mama mami, useme kweli. Usiningolee macho. Sawa sawa. Nauliza tu ninakwambia kuna mwanaume anaweza shinda kama hii kweli? Na hata mimi nashangaa. Alafu na nisinesi kama anu. Wewe kiongozi wa mashtaka una jambo? Mheshimiwa, upande wa mashtaka umethibitisha bila shaka kwamba mshtakiwa alitumiwa pesa kwa njia mbaya. Yes. Na baada ya kungojea kama atapigiwa simu aweze kurivasi hizo pesa, kwa sababu hizi pesa zilikuwa ni za mtu ambaye ni mgonjwa. Yes. Mama yuko hospitali, ametumia mzee wake ampigia simu nitumie pesa, mtoto anataka kufanywa test. Na mheshimiwa, saa zingine watu wanafanya vibaya sana, kwa sababu mtu mwingine pengine anakuwa anatuma school fees ya mtoto. Mtu anakula hiyo pesa. Baada urudishe. Yes. Na ni mtu anatuma kwa makosa. Imagine. Na ukitumiwa pesa wewe mwananchi, uone hii pesa si yako. Surudishe. Rudisha. Yes. Lakini wewe unachukua pesa mara moja, alafu unakula, alafu unasima simu, alafu unaepa. Hiyo ni ujinga gani kwani? Hata kama ni makosa mbaya sana. Makosa. Wewe nyamaza. Ichukulie mshtakiwa hatua kali. Yeah. Ili wewe uzo kwa wale wengine ambao wanachukua pesa ambayo imetumwa kwa makosa na anakukula mheshimiwa. Ndio.